Novena ya tukuzwe 24 ya Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu. Anza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufike. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, utuombe. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Mtakatifu Teresa wa mtoto Yesu, utuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amen. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria,
umejaa neema. Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema. Bwana yu nawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amen. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.